jumla, kama nilivyoendelea kutoa taarifa, ni kwamba tamasha la Pasaka maendeleo inakwenda vizuri kwa ajili ya maandalizi, na ni kwamba tuna waimbaji wengi wa kimataifa ambao tayari wamethibitisha kushiriki tamasha la Pasaka. Na mwaka huu tamasha la Pasaka imeingiza maingizo mapya mengi. Ingizo jipya ambalo mwaka huu tumeingiza ni waimbaji kutoka kule Kigali, Rwanda, ambao hawa kwa maarufu wanaitwa Kwetu Pazuri. Wale ni waimbaji kutoka Rwanda, Ambassador Christian Kwetu, ambao maarufu ni Kwetu Pazuri, wamethibitisha kushiriki tamasha la Pasaka na wataingia rasmi hapa kwetu nchini Tanzania tarehe 28 mwezi wa 3, wataingia rasmi na hao watashiriki kwa hapa Dar es Salaam pamoja na mkoani Mbeya. Na mwimbaji mwingine Faraja naye amethibitisha kushiriki tamasha la Pasaka, naye anatokea kule nchini Kongo. Pamoja na waimbaji wengine wa hapa kwetu Tanzania, wote wamethibitisha kushiriki tamasha la Pasaka. Ni kwamba tuna waimbaji wengi, Rose Muhando, Ephraim Secretary kutoka Zambia, Upendo Nkone, Upendo Kile Hilo. Yaani tuna waimbaji wengi sana. Naamini kwamba tamasha la Pasaka litakuwa tamasha ambalo litafanyika katika uwanja wa taifa tarehe 31 mwezi wa 3 hapa Dar es Salaam.